Leo hapa niko na rafiki. Rafiki yangu anaitwa Simba. Na huyu Simba ni rafiki sana na nakwambia huyu ndo rafiki. Yaani naeleza kwamba anapenda sana mapenzi. Nikimshika hivi ametulia. Hana neno. Japo laonekana kwamba ni jimbwa likubwa lakini hana neno, rafiki mzuri sana huyu Simba. Hajaumbwa ni kwanza umjue jina, umpende. Na sababu ametreniwa, ukimwambia venye tunawaambiaga, kama unamwambia stop, sit, come. Ndani ya Akili Shambani juma hili tunakuletea kilimo tofauti kabisa. Utajiuliza kwamba vipi NL kwani umeanza kufuga mbwa? Inaonekana. Hawa ni Great Dane. Kuna Boabel. Kuna kama sasa huyu ni Golden Retriever. Haya, kuna ule ni Shepherd. Sisi ufanya grooming once a week. Kwa sana sana weekend ile wakati anaoshwa. Jiunge nami Akili Shambani juma hili nikiwa katika eneo la Gitwamba, kaunti ndogo ya Naivasha.